Nimeona njoo mimi niko Azimio na Mheshimiwa Kamala yuko Azimio. Kiongozi wetu Bwana Raila Amolo Odinga ni mtu mzuri, ni baba wetu. Lakini tungependa kumkosoa kidogo. Saa hii anasema to reclaim victory. Supreme Court ilisema Ruto ni president. Na hayo maneno yameisha. Hakuna maneno ya victory ingine tunaenda kurekebisha. Mheshimiwa amezungumza kuhusu baba Raila Amolo Odinga na sisi tunamheshimu na ana haki ya kuzungumza, lakini mimi kama mjumbe hapa sasa focus yangu ni maendeleo. Nataka kufocus tunapigana, mnajua CDF imekuwa na shida, lakini tunaenda kuileta tena, inarudi kwa mpigo. In fact this we have completely moved on in absolute, yani sindio? We've just moved on because hata ukianza kusema mambo mengi ya nini na Samoe anapanga maneno ya Kenya, hata sisi tumepanga na kikombe kwa mlango tunasema mzee daktari William Ruto kama hata unajua mimi nilikuwa mtu yake, si mnajua mimi nilikuwa mtu ya Mdavadi. By the way, hakuna mluya hapa aliwahi roll kwa matope kama Kamala kuna mluya roll nikisema kama utaki msalia unataka nani, na nikaenda on the ground. Na hata hiyo mambo ya msali ya kuenda huko mimi ndio nilikuwa napa napanga, lakini mimi ndio nilipanga hiyo maneno. Ninatopoa sasa kwa mara ya kwanza, hata mheshimiwa aibu hakujua mimi ndio nilipanga mambo ya mheshimiwa Msalia kufanya kazi na daktari Ruto. Lakini katikati ya safa basi shetani akapita hapo katikati neno ikakuwa namna hiyo. So sisi tuko pamoja tu, tufanyie wananchi kazi na unga DJ mkono, let us work for our citizens. This is time for work. Siasa itakuja 5 years. Lakini yale nimeona